Ligi kuu ya Kenya inapania kuendelea wikendi hii, ambapo siku ya Jumapili jumla ya michuano minne inaratibiwa kupigwa. Pesa Rangers wanaoshikilia nafasi ya saba kwenye ligi kuu ya Kenya watakuwa mbioni kupigania taji la ligi kuu ya Kenya watakapokaribisha Thika United. Katika michuano miwili iliyotangulia, Rangers walitoka sare ya kutofungana na walinzi wa Ulinzi Stars. Katika michuano uliofuata, wakaongeza makali yao na kuwapiga paka wasumbufu wa Sofapaka bao moja kwa sufuri. Ulinzi Stars wanaoshikilia nafasi ya sita katika ligi kuu hii ya taifa wanapania kukutana na paka wa Sofapaka katika hali ya kujimarisha. Ushindi baina yao unapania kuleta mageuzi katika jedwali la ligi hiyo ya Kenya inayofahamika kama Sports Pesa Super League. Wanaskari wa Soni pia watakuwa mbioni kutafuta ushindi vyovyote vile. Soni Shuga watakutana na vijana wa mjini wa Mathare United katika hali ya kujiendeleza. Wakata ushuru wa Ushuru FC watawalika vigogo wa mjini wa Taska. Taska wanapania kuwalewesha Ushuru, huku Nyamba hao wakitafuta alama zaidi za kufanikisha katika ligi kuu ya Kenya. Ushuru walibambizwa na Mathare United mabao matatu kwa sufuri katika mchuano uliotangulia. Taska nao kwa upande mwingine walitumia fursa yao kuwalewesha Kakamega Homeboys ambao ni vijana waliotoka katika daraja la pili kwa kuwapiga bao moja kwa sufuri. ITV michezo, Bonifense Lumumba.